kualika deputy party leader ya ODM ambaye alikuwa gavana ya Mombasa, anaitwa Hassan Ali Joho. Aya. Wajir, assalamu alaikum. Ile kartasi umeleta nimeweka kwa mfuko, siwezi tupa. Baadaye sawa. Mimi nataka munisikize kwa makini sana, kwa sababu nimesikia mengi yamesemwa na mengi yameendelea kusemwa, sivyo? Mimi nataka tuzungumze Raila Amolo Odinga ni nani? Umeelewa? Mimi naona kuna watu wanamuongea kiolela olela. Kuna watu wanamuongea kinini? Kiolela. Nataka niwaambie wataka watambue kwamba Raila Amolo Odinga ni kiongozi wa kimataifa, sivyo? Na ana haki ya kuzungumza siasa ya Kenya, siasa ya East Africa, siasa ya Afrika, siasa ya dunia pia. Si namna hiyo? Si ametosha? Pia nataka niseme kitu chengine cha muhimu sana. Watu wamezungumza mambo ya kurithi Raila Amolo Odinga. Watu wamezungumza mambo ya nini? Kurithi Raila Amolo Odinga. Ile mimi nataka ya kusema hapa, kama Hassan Ali Joho, ile kitu ambaye mimi narithi kwa Raila Amolo Odinga is the ideology ambaye amenifundisha kwa miaka yangu ya siasa, mawazo, mienendo, mwelekeo na uthabiti na ujasiri na usimba wa siasa. Sindio? Watu wajue baba hakuna mali anaenda. Baba anaenda hadi, sindio? Si huyu baba ni life member wa ODM. Sindio, yeye member number one wa maisha wa ODM nani? Raila Amolo, na atabaki kuwa katika chama cha ODM. Ile kitu ambayo nataka niseme ya muhimu hapa, watu ya Wajir, nataka niwaulize, mnataka kuingia serikali ya mtaki 2027? Mnataka mtaki? Kama mnataka mnionyeshe na mkono namna hii namna hii. Mimi nataka niwaambie hapa mchana, usiku na mapema, watu waelewe serikali inayokuja mwaka wa 2027 ni serikali ya ODM. Na mambo ni mawili ama matatu pia, lakini ya muhimu ni mawili. Kama si Raila Amolo Odinga, basi ni Hassan Ali Joho. Si namna hiyo? Mimi mtu ambaye naweza ondokea bila kuuliza maswali, wala bi ni Raila Amolo. Lakini hao wengine, mimi na ndugu zangu kina Oparani, tutapambana kidogo kinyumbani, alafu baadaye tutaamua, si ndio hiyo? Lakini chama ambaye haina wafuasi haiwezi kusonga mbele. Tumekubaliana? Wanawajia, mtajiandikisha kwa chama cha ODM? Mtajiandikisha? Ya mwisho, sitaka kusema sana kwa sababu baba ataongea hapa. Mimi nataka niwaambie, mimi kama Hassan Ali Joho, tangu niingie siasa, hakuna uamuzi wa kisiasa nilifanya bila kumuhusisha, kumjulisha na kuelepata uelekezo kutoka kwa Raila Amolo Odinga. Kuna watu wengine wanauliza sasa, governor umerudi, ulikuwa umepotea. Hakuna step that I took without the knowledge of my party leader Raila Amolo Odinga. Tumeelewana hapo? Na mimi msinichezee, mimi nikileta noma ni noma. Tumeelewana? Nikileta noma ni nini? Na kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni mbaya, mimi my dear sister Fatuma Joho, very close to Joho, Hassan Joho, Fatuma Joho, situko hapo hapo tu. Umeniambia unataka turudi tufanye mchango ya msikiti. Hata kufanya mchango ni mbali, mimi nakuhakikishia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutarudi hapa Ramadhan, tupate chakula, tende, watu wetu wapate faida ya Ramadhan. Na hiyo dalili ya kiongozi mzuri, sivyo?
ameombea. Mimi nimechangia mara nyingi hapa Wajir na siwezi kuchoka. Nitarudi tuchange, kama ni msikiti, kama ni madrasa, kama ni kusaidia wanyonge, kama ni kumsaidia mayatima, tutarudi hapa tufanye nini? Tuchange. Tumekubaliana. La mwisho na la mwisho kabisa, my friend governor Ahmed Jir, mimi nasikitika ile tamu moja ulipoteza. Hii Wajir ingekuwa mbali sana mimi. Hii Wajir pale ulipoiacha, ile tamu moja ulipoteza ingekuwa mbali sana. Lakini wanasema chelewa bora ufanye nini? Ufike. Si Ahmed amerudi? Si kazi anafanya? Si anaendelea kufanya? Na akimaliza hapa tutashikana mkono na yeye, twende katika siasa ya kitaifa. Atakuwa mtu mmoja muhimu katika serikali ya 2027, serikali ya chama cha ODM. Tumekubaliana. Wale ambao wanasema ODM wenue mkono tuone namna hii namna hii namna hii. Wale ambao wanasema Raila Odinga ni kiongozi wa kimataifa wenue mkono namna hii namna hii. Wale ambao wanasema wamepatia Raila ruhusa na baraka ya kwenda kutafuta kiti cha AU, mwenyekiti wa commission, wainue mkono namna hii namna hii. Basi sina haja kusema zaidi hapa, acha nialike my brother Weekly from Metsa Upanya aje aseme mambo machache. Karibu bro.